Biblia inasema nini? Kwamba Petro na Yohana walikuwa wakikwea hekaluni, muda wa kusali au saa ya kusali ni saa 9. Nasema na mtu mmoja aliyekuwa kiwete baya walimchukua kutoka malangoni kwao na kumleta hemani. Huyu kiwete alibebwa na wanafunzi au na watu waliomchukua wakamleta hemani, wakamweka kwenye maingilio ya mlango uitwao Mzuri. So ninapokuambia tukio hili nakupa na tafsiri moja kwa moja. Katika mlango huu anaosema mlango mzuri, kama sisi tuna mlango huu bado haujaanza kufanya kazi, ni wa washirika wote, kwa sababu madhabahu iko kule. Mlango kama mlango wa mchungaji uko pale, au mwingine uko pale mchungaji. Wanaweza pesifa. Sasa milango ile ya mchungaji, mshirika mwingine hapaswi kuingilia. Washirika wote wanaingilia mlango hapa. Wachungaji wanaingilia mlango ule. Kibibilia mlango ule una baraka za kichungaji. Na kibibilia inasema wale watu walimbeba yule kiwete wakamweka kwenye mlango uitwao Mzuri, mlango ule pale. Lakini kisa ni nini? Kwanza, moja, alikuwa kiwete. Lakini cha pili, Biblia inasema yeye aliomba wampeleke kanisani ili aombe sadaka kwa watu wanaoingia mahali pale. Na kwa nini aombe sadaka, siombe kitu kingine? Kwa sababu alijua mahali kanisani watu hutoa sadaka kwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa katika mlango ule kuna jambo moja ambalo lilikuwa lina mkosti kiwete, kwamba hakuwekwa ndani, kwamba ingie ndani, alibaki nje. Bwana Yesu asifiwe. Ila alibaki nje ya ule mlango. Wachungaji washirika wote wanaingia, viongozi wanaingia, anawekwa pale nje. Kilichomleta si uponyaji, kilichomleta ni kuomba nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua anapoongea neno hili hautajua zaidi. Hebu nisome kama nilivyowaambia. Saa ya kusali ilikuwa saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni. Huyu mtu alizaliwa hivyo hivyo akiwa kiwete. Toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu. Akaenda kuchukuliwa na watu kumleta hekaluni. Ambao walifanyaje? Akachukuliwa na watu. Alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Hivi unajua Kiswahili? Yaani hawamleti kanisani, kila siku eti wanamweka pale mlangoni kwa nje, lakini inafanyaje? Ili aombe sadaka. Na maana ndani ya kanisa kulikuwa na watu wanaotoa sadaka za ukombozi na uponyaji ndani ya Mungu, kwamba wakishatoa zile sadaka zinawasaidia wale watu, ila yeye hana sadaka. Kwa sababu hiyo amekuja ili yeye aombe zile sadaka, sio aombewe apone. Alishakata tamaa. Nasema ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Wanaoingia hekaluni, kwamba wale wanaoingia hekaluni basi wale watatoa sadaka. Hata kama watatoa sadaka kwa Mungu, lakini kuna wakati fulani wanaweza akaomba chochote wakampa pale mlangoni. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni. Sasa huyu mtu akaona Petro na Yohana wanakuja hekaluni, na lile hekalu lilikuwa sio la Petro na Yohana. Hapana. Ila aliwahi kusikia habari za Petro, kwamba Petro ni mwanafunzi wa Yesu. Kwa Petro anawatembelea mahali hapo, na yeye ni mgeni, lakini anataka na yeye aingie pale. Sasa maana yake Petro kama kiongozi na yeye atapitia kwenye mlango uitwao nini? Mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni. Mtu huyu alipowaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, ili apewe sadaka. Aliomba apewe nini? Sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana. Petro akamkazia macho, yani akamwangalia kwa umakini sana. Akasema, pamoja na Yohana, tutazame sisi. Petro akasema, acha kutazama sadaka. Sadaka ni kwa ajili ya watu wanaokombolewa. Ilitakiwa na wewe ulete sadaka. Kwa hiyo acha kuangalia sadaka, tutazame sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Akawaangalia alafu akategemea kupata kitu kwao.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha. Haya, mimi nilivyokuja kama kiongozi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kuna kitu nitakupa kutoka kwangu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akasema kwa jina la Yesu Kristo wa nani? Wa Nazareti. Simama uende. Halafu akamshika mkono wa kuume, akamuinua. Akamshika mkono wa kuume, manake mkono wa kulia, alafu akamnyanyua. Mara nyayo zake na vifundo vyake miguu yake vikatiwa nguvu. Zile nyayo, vifunde ambavyo vilikuwa vimekunjamana vikatiwa nguvu, alafu akasimama kwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama. Akaanza kwenda. Sasa tuangalie akaanza kwenda wapi. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao. Kumbe alikuwa nje. Shida moja. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa nje. Maana yake litakiwa siku zote. Na wale watu sijui leo ningewapa maswali. Kwa nini walikuwa wanamweka nje? Mwambie mwenzako huko nje sio kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini Petro alimnyima sadaka? Petro alijua hata yule ambaye anakuja inatakiwa atoe sadaka kwa Mungu. Pamoja na kwamba ni mgonjwa anatakiwa kusaidiwa, lakini anatakiwa atoe sadaka nini? Kwa Mungu, ili impe ukombozi. Na ndio maana anajua kabisa wale wanaokwenda kanisani wanakwenda kutoa sadaka kwa Mungu wao, na Mungu atasikia maombi yao, na baada ya kusikia atawaponya. Hello? Unajua uwezo kanielewa ninachoongea hiki, kwamba sadaka kwa nini ina nguvu kiasi hicho, kwamba hao wote walikuwa wanakuja kutoa sadaka kwa Mungu huyo, alafu Mungu huyo akawaponya. Halafu kija upande wa pili, ukiangalia kwenye kitabu kile cha Marko, nafikiri huwa nakisoma mara nyingi. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Marko 5 mstari wa 25, anasema na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12. Haleluya. Shida inayotutesa wanadamu, dini zinawaua watu.